Na tukisonga mbele ni kwamba wapangaji zaidi ya 200 katika mtaa wa Ngala mjini Malindi wamefurushwa kwa kukosa kulipa kodi. Hapo awali nyumba hizo zilikuwa zinamilikiwa na manispaa ya Malindi. Wapangaji hao wanadai kuwa idara ya nyumba katika kaunti hiyo haijazingatia taratibu za kisheria katika kukusanya kodi. Roba Liban anaarifu zaidi. Wapangaji zaidi ya 200 katika mtaa wa Ngala hapa mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, wamefurushwa baada ya malumbikizi ya kodi kwa muda mrefu. Kulingana nao, hiyo imesababishwa na hali ngumu ya uchumi. Hawa watu wa National Housing walikuja hapa wakapeana barua na the following day walivyokuja wakaanza kutugongea milango. Wa jamaa wa National Housing wakija, wao hawataki kujua, wanakuja bila notice. Wanaweza kuja wakaishi notice leo, the following day either watakuja waanze kufunga nyumba ama nakwambia wewe kama huna hiyo pesa ya kulipa nusu ama yote wewe hama. Kulingana na wapangaji hao, malumbikizi ya deni hilo ilikuwa ni la wapangaji ambao walikuwa awali kabla ya wao kuanza kupanga katika nyumba hizo. Yale madeni ya tenants wa kitambo walikuwa wanafanya kwa manispaa na wengi wakahama wakaacha madeni yatolewe. Hasa hilo deni wanasema ni deni la county na wanaelieka pale, alafu kwa total wanachanganya pale pamoja. Sasa deni linaonekana ni kubwa, lakini pesa zingine ni za watu, ni za wale watu ambao walitoka. Wanasema ni za watu wa county. Kwa sasa wapangaji wao wanaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuchukua umiliki wa nyumba hizo kutoka kwa idara ya nyumba humu nchini. Kwa sasa ni hayo tu, lakini nitaendelea kuwajuza pindi mambo yanavyochipuka kutoka mji wa Malindi, kaunti hii ya Kilifi. Jina langu ni Roba Liban.